So ukisha jua historia ya jeshi la polisi, vitendo vyake haviwezi kukushangaza. Unajua vitendo kwa mfano kama hivi vya huyu kijana wa Mburahati, ambapo polisi wanadaiwa kuvamia wakiwa hawana uniform, wakiwa sijui 7, wanambeba mtu kama vile wanamteka, hawasemi anapelekwa wapi. Gari walikuwa wanambebea sio gari rasmi ya polisi. So ukishajua historia yao, inakuwa huwezi kushangaa na hivi vitendo. Unajua jeshi la polisi ni taasisi ya kikoloni. Unajua, yani ni miongoni mwa mabaki makubwa ya ukoloni kwenye nchi. Na ni historia ambayo hata jeshi la polisi lenyewe linaikumbatia. Sisi kama nchi tutasherehekea miaka 65 ya uhuru, tangu tupate uhuru mwaka 1961. Jeshi la polisi litakuwa linaadhimisha miaka 107 tangu kuanzishwa kwake, kwa sababu yenyewe lilianzishwa mwaka 1919 na wakoloni, na halijawahi kufanyiwa mageuzi, halijawahi kubadilishwa. Kwa kama lilivyo ndivyo kama lilivyoundwa. So tofauti na taasisi kama vile jeshi la wananchi ambalo sisi tulirithi la wakoloni, halafu tukalibadilisha kwa sababu kulikuwa hakuna jeshi la wananchi. Unajua jeshi la wananchi tuliliunda sisi. So tofauti na ilivyotokea kwenye jeshi la wananchi, mageuzi hayo hayakufanyika ndani ya jeshi la polisi. Na ndio maana sasa unakuta kwamba jeshi la polisi lina historia ndefu, tofauti na nchi yenyewe. Yani sisi tuna umri wa miaka 65, lakini lenyewe linaenda kutimiza umri wa miaka 107. Na sababu kubwa kwa nini mageuzi hayakufanyika kwenye jeshi la polisi ni kwa sababu jeshi la polisi halijawahi kuwa tishio kwa wale walioko madarakani. Unajua tofauti na JWTZ. JWTZ mageuzi yalifanyika baada ya kufanyika tishio la kupindua serikali. Kwa hiyo wale walioko madarakani, tabaka tawala liliogopa, na kwa hivyo likaamua kufanya mageuzi. Jeshi la polisi halijawahi kuwa tishio kwa waliopo madarakani, na kwa hiyo limeendelea na legacy yake ile ya kikoloni. So polisi wanapenda kusema kwamba sisi kazi yetu ni kulinda raia na mali zao. Lakini kwenye muktadha wa kikoloni, actually raia hawakuwa wenyeji wa Afrika, wa raia walikuwa wazungu. Na mali hazikuwa za Waafrika, mali zilikuwa ni za wazungu, watawala. Kwenye muktadha wa kwetu sasa hivi, raia ni wale walioko kwenye tabaka tawala. Na mali ni zile za wale walioko tabaka tawala. Si raia mimi na wewe, au mali zetu mimi na wewe. Unajua kama ilivyo kwenye kipindi cha ukoloni, ukitaka kutawala watu, lazima uwe na taasisi ambazo zitahakikisha kwamba zina udhibiti hao watu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mjerumani, ndivyo ilivyokuwa kwa Muingereza, na ndiyo sababu walikuja na jeshi la polisi kuadhibiti wenyeji. Na ni dhumuni hilo. It's exactly the same role that polisi wana play sasa hivi kwenye independence country ya Tanzania. Of course, hatuna Muingereza, hatuna Mjerumani, lakini tuna Chama cha Mapinduzi na wale waliopo madarakani. Kwa hiyo hii historia ni muhimu kujua, kwa sababu inatusaidia ku make sense ya vitendo ambavyo polisi wanawafanyia raia. Ni kwa sababu haipo kwa ajili yetu. Since its beginning, tangu kuanzishwa kwake, polisi haikuwahi kukusudiwa kulinda na kutetea maslahi yangu mimi na wewe, bali ya wale waliopo juu, ya wale wanaotawala, tabaka tawala. Na kwenye muktadha wetu kwa sasa hivi, kusema kweli, hiyo ni serikali na Chama cha Mapinduzi. So hizi kelele sijui tubadilishe police force iwe police service ni kelele za upuuzi tu. Unajua jeshi la polisi linapaswa lifumuliwe upya. Inawezekana vipi wewe una taasisi yenye umri mkubwa zaidi kuliko hata nchi yenyewe? It beggars belief. Ni kitu ambacho kina hakiingia akilini. Jeshi la polisi linapaswa livunjwe kabisa. Na sisi kama wananchi, na sisi kama nchi, tufikirie upya namna ambavyo tunataka law enforcement ifanyike kwenye nchi.